Wenzangu, matunda ya maendeleo yatokana na amani na umoja. Na mimi niko hapa kushukuru ndugu yangu. Na namkushukuru kwa sababu hali ya mnaona kazi ndio hapo. Hey. Na kazi hiyo imewezekana kwa sababu tunasimama pamoja. Na kutoka wakati ambapo tulisema ya kwamba tutaunganisha wa Kenya. Ndugu yangu amesimama kidete, tumesaidiana na tutaendelea kusaidiana. Hata tukiangalia siku za usoni tutakuwa tukiangalia pamoja. Na ndio wa Kenya wawe kitu kimoja. Mwataka hivyo ama mwataka namna gani? Mwataka huo umoja? Na ndio maendeleo ipatikane? Na vijana wapate kazi?